Yeah.
timu ndo kama hivyo nini. Safari inaenda kuanza. Hapo tuko na Spedi ambaye ameweka sauti kwenye kazi za Dogo Founder, lakini pia yupo Z Sound ya. Yeah, ila Dogo mwenyewe ndo huyu hapa. Mwenye kisanga chake na nusu. Safari inaenda kuanza hivi karibuni. Hebu tu yangalie. Rekebisho ndo kama hivyo nini. Mimi naitwa Mwanae underscore 255. Kama kawa kula kupitia Lobo Vibe TV kwa kupata makala zetu za mara kwa mara, kila kitakachojiri njiani utakuwa unakipata kupitia Lobo Vibe TV. Ni kwa baby guys. Charlie, no. Sio ngo mezima kaka. Ndio ya.